Sisi tujitahidi sana, ikiwa tunataka kuepuka adhabu ya Mwenyezi Mungu, tuwe ni wingi wa kutubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam alikuwa yeye akitubia na kiomba maghfira kwa Mwenyezi Mungu kwa siku zaidi ya mara 70 katika riwaya, na katika riwaya nyingine mara 100 kwa siku, inni la astaghfiru atubu ila Allah 100 mara fi yawm, huyu amesamehewa madhambi yaliyotangulia na atakayekuja. Hasa mimi na wewe ambaye bila shaka madhambi ni mengi tunayofanya, madhambi ya kumkosea Mwenyezi Mungu mchana, usiku, katika siri na katika dhahiri, yote haya yanahitaji mtu kufanya tauba ili isije ikakupata umauti wewe katika hali ya kwamba hujatubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na upate kujua, ndugu Muislamu na mtazamaji popote ulipo, kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakubali tauba ya mtu yote atakayetubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza kabisa pata kujua kwa Mwenyezi Mungu anasamea madhambi yote, hata kama mtu alimshirikisha Mwenyezi Mungu, lakini akitubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala anamsamea. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru adh-dhunuba jami'a, hakika Mwenyezi Mungu anasamea dhambi zote kwa yule ambaye atakayetubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.